I'm at the mimini, ni madman. Madman, isn't you? Yeah, I'm a madman. And I say, mimi ya kwamba, at the mimini, ni villager, I'm a villager. But I want to tell you about Owino. Na Baba Owino, kama ulimba na zibu ni mimi. Mimi kama ni mkono uniezi. Kama unasema uko nayo, mimi pia niko nayo. Ukisema uko na vijana, pia mimi niko na vijana. Unanishughulia nini? Mimi sitaji mjaluo nipigie huko ground. Na tena wewe unahitaji Waluya wako huko. Na mimi nitaambia Waluya wasikupigie kura kwa sababu mimi wananisikiza mimi saa hii. Eh? Unatishabisha mimi si DJ Volvo. Eh, na wewe ujue. Hiyo mambo yenu ya kujirangaranga hapa, unataka kutudharau sisi kama Waluya hapa? Hakuna. Wewe sasa tabili na nyinyi bwana. Hiyo uchinga hiyo mnachana nayo. Mimi ama national, hapo mnajifanya ati mnatuweka sisi ndio kwa nini umefanya nini? Kwanza nyinyi wewe mnakula pesa tuambie kwa pesa ya CDF haiwezi jenga barabara. Pesa inafanywa counting inafanya kazi. Inaleta barabara. Baba ya kina mradi umetengeneza huko kwa garage imekuwa. Au wewe uwezi kujua shamba na pesa ya CDF jenge. It's only development ambayo unaweza fanya tu kui groove the small one. Pesa nyingine yote mnaweka kwa mifuko na mnadanganya hapa ati watu ati wewe ati wewe una develop nini? Wacha kujifanya bwana. Sisi tuko na wewe ngoja 2042 utaona sasa siasa the real politics. Sana mchezo hiyo mnafanya. Mnafanya mnapia mimi ni fala.